Delicious Kitchen. Leo tutapika meatballs. Tuko na black pepper, garam masala, paprika, chumvi, mafuta ya zait, kitunguu saumu, unga, mayai mawili, kitunguu maji, ground beef, cabbage na viazi. Na hizi ndo ingredients zetu. Kwa hiyo tutachukua kabeji, tutachanganya na kima. Baadaye tutachanganya na kitunguu chetu pia. Tutatia na spices zetu, tutatia thomu kwanza, alafu tutaongeza na hizi spices zetu ambazo ni pilipili manga, garam masala na paprika. Kisha tutaongeza na chumvi. Tutatia na unga wetu wa ngano huu wa ngano ambao ni wa brown. Alafu tutatia na mafuta ya olive. Hivyo ni vijiko viwili vikubwa. Tutachanganya mchanganyiko huu vizuri mpaka uchanganyike vizuri. Na kama hii ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Kisha tutatia na mayai yetu mawili. Na mapishi haya ni rahisi sana na ni matamu sana sana. Chakula hichi ni kitamu na ni rahisi. Unaweza kula dina ama unaweza kula mala mchana. Kwa hiyo tutachanganya mayai yetu vizuri na kima yetu. Kisha tutaiacha kidogo. Tutashambua viazi vyetu hivi nilivyokuwa nishavichemsha. Baada ya kuvishambua, tutavisaga. Unaweza kutumia hata pia vile viazi ambavyo ni vya unga ukasaga kabisa. Tutatia garam masala hapa kwenye viazi. Tutatia chumvi. Tutaongeza na cheese. Tutatia na maziwa. Hiki ni kikombe robo. Kwa hiyo tutachanganya hapo, alafu tufanye mchanganyiko wetu uchanganyike vizuri. Baada ya kuchanganya mchanganyiko huu, tutaongeza na cilantro ambao ni dania. Changanya vizuri mchanganyiko wako huu. Kisha tengeza potato balls ambazo ndo mimi natengeza kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunatengeza potato balls, potato meatballs. Okay, ni viazi vya kima hivi kwa Kiswahili. Na kima yako pia baada ya kuichanganya, umeiweka kidogo ikashikana, kisha sasa utaitengeneza balls pia ambao ni mduara. Kisha baadaye baada ya kuvitengeza vote, utaeka viazi vyako pale juu ya nyama yako ya kima. Kama unavyoona, kisha tutamwagilia cheese hapo juu. Kisha tutatengeneza tomato paste. Tutachukua kijiko kimoja, tutachanganya na maji.
Tutakoroga. Kisha tutamimina mchanganyiko huu wa tomato paste yetu juu ya viazi vyetu hivi na nyama. Alafu tutamwagilia pia cheese. Kisha tutavibake kwa moto wa 200 degrees centigrade. Alafu baada ya dakika 30 kama unavyoona viazi vyetu vya kima viko tayari. Na mimi hivi nimekula wakati wa dina, ni vitamu sana. Unaweza kuweka sosi, pilipili upendavyo. Karibuni tena, na usisahau kulike, subscribe na kushare video hii na wenzako. Asanteni.